ladies and gentlemen, put your hands together for Cheka Tu, Cheka Tu. Mwanamke unapata wewe. Asante. My gentlemen wapo lakini nimepanda. Ingekuwa uswahili ni kwetu ungekuwa shanyanyuliwa. Juju. Mambo zenu. Wazima. Za Valentine. Tuliosherekea siku ya majivu mpo. Eh? Jamani acha utani. Bunge lina zaidi ya watu 300. Lakini sisi waswahili hatujawahi kuona mwakilishi wetu, si ndio? Wewe mimi ndo maana sipendi kuangalia bunge. Mimi nikae naangalia bunge masaa mawili matatu, niache kuangalia bwana Samlati Sultani inipite huko mara huba, nikae naangalia bunge. Bunge ni kwenye unakuta watu wengine ndio wameisha darasa 7. Ngongongo nyingi, mimi sielewi. Labda juzi tu ndo nilibahatika. Nikaona hapa kweli tutakuwa na mwakilishi. Nikasikia watu wanazungumzia mkono wa seta, mkono wa seta, mkono wa seta, mkono wa seta. Lakini walizungumzia juu juu. Tungekuwa sisi waswahili, tungeikalia chini wenye mikono wa seta tungewatoa, uongo. Tungewataja kwa kusimamisha, wewe mzee una mkono wa seta, wewe baba una, wewe unao. Kwanza sisi hatupendi maswala kukatishwa, eti mimi naongea. Oh, boss masa muongozo wako. Mimi ningekuwa alima mdee. Eti naongea afa natokea mbunge kula na nzitisha. Ningeambia baba tulia. Fezuli, bezuli nilikuwa nakusubilia muda mrefu. Unaelewa nini kuhusu bunge langu wewe, kuhusu jimbo langu? Unaelewa nini kuhusu hoja naotaka kuitoa? Sasa mheshimiwa spika kula nasimama. Boss masa tafadhali naomba kae. Baba, usiingilie ugomvi. Wa kwangu mimi na huyu mzee. Acha nimalizane naye. Au mimi mawazo yangu mabaya. Bunge likekuwa na mshamsha eh? Ningeeleka kuchambana pale nini? Eti daftari la kupiga kula kila siku analalamika daftari linapotea, daftari linapotea. Sisi mtaani kwetu mwananyamala kule daftari la daftari letu la mchezo na kanalo mtu mmoja. Mali ya mubuyu. Daftari lina miaka 6 tunacheza vikoba na karatasi mule anachana, anafungia kacholi zake, anafungia miguu ya kuku yake. Haliishi. Ya nini kujitia gharama? Oh, bunge daftari napokea, wangetafuta mtu mmoja kama ndaba kainalo laba yule chonza sijui nani eh? Akainalo mtu mmoja. Kwamba majina akipotea fulani ndo analo daftari la nini? La kupiga kula. Kwa nini tujitie gharama vitu vingi kiasi hiko? Bunge alichangamke. Wanawake wote mule wamevaa suti na joto la Dodoma lile. Vijola amna. Sijaiona, au nyewe mshaona bungeni kuna mtu kavaa kijola? Eh? Amna eh. Kwa mwenzenu naombeni kula 2020. Nataka niingie zangu bungeni mie. Waswahili oye. DJ leta mambo, nataka leo nionjeshe kidogo. Mambo ya uswahilini haya. Wakikwambia si kwa uso huo, wambie si kwa kukomaa. Mwanamke umekomaa wewe. Sasa unacheza nyundo. Asante mliokomaa mpo. Na wenye miguu kaa bebelu. Kwa elini jamani asanteni. Cheka tu, cheka tu.